na nimalizie niseme pia ile kitabu ambayo inaandikiwa na mtoto wako kwenda shule, kwenda pale katikati ya kitabu exercise book, toa page moja ama page karatasi moja, pande hii andika mtu yako ambaye unasema unafurahia na yeye, pande hii nyingine andika huyo mwingine, and then start listing what each one of them has done for the time he has been in leadership. Uanzie na uandike pande hii na pande hii, uite kama mshemanio. And finally, if you are a good politician, like you are told by the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, if you are a good politician, you must be a student of history. And I also say, if you are a good judge, you must be a president, a student of history. 1963, Kenya ilisimama wakati mzee Jaramogi alisimama na mzee Kenyatta. We got independence. Kuja mpaka 1992, kwa sababu kuna mengi tunaweza sema katikati. Lakini kuja 1992, tukasimama pamoja, akinarubia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Section 2A, ikaondoka. 1997, tukasimama pamoja, IPPG, tukaanza kuona mambo ya Kenya ikienda mbele. 2002, tukasimama pamoja, tukaagusha KANU. 2007, came together, difficult circumstances, yes, but we got in the grand coalition agreement, ambayo ilitupa serikali, that was able to grow the economy of this country by 7%. 2010, our new constitution, we came together again. 2017, the handshake. 2020, the BBI. Na nitamaliza na kusema ya kwamba, every time, muomba Mwenyezi Mungu that you are on the right side of history. The defeat of BBI was those who defeated BBI in their thinking, they must ask themselves, where are they in the books of history? When we talk of one shilling, one vote, one man, it was in the BBI. When you talk of saving the constituencies, na hapa Murang’a kuko na Kagema, na kuko na Madhioya, ambazo sitaenda unless we do something, it was in the BBI. When you talk of sharing of resources and the equality and the national unity and peace, it was in the BBI. Meaning, if you are not on that side of history, you are on the wrong side of history. Yangu ni kuwaomba, tuite itumishe manio huwaini omudu thafari yake. Eheri ya ruorua grona emotions, uone wega wapururi rochuru ituri, tukinegereri ya chianachi ituri, ukweda kuunegereri ya wirumitekini, kana kuunegereri ya nadhayo. Ukweda mudu wirumitekini ya mukire, kana mudu uragudhekia, na uragudhekia kuma goro yake dhini. Yugweda mudu ugiutamura na higago ikeiri kana adhibo, kana mudu urimukuru, ukiwekidirete, urahota kuonashia. Na shio, the kona shio, the shia pururi, ni shia ke. God bless you. Ya hore ruwa mahe mega kole yoguwa.